lakini Biblia inasema neno la nabii ni sheria. Kwa hiyo nataka kuweka sheria kwenye serikali ya Kenya. Mimi sio Mkenya, lakini nataka kuweka sheria. Unajua sheria mbinguni? Eh? Ambia mwenzako kama uko kwenye chama upinzani, nabii anakupa pole. Nitajitahidi nifikishe ujumbe huu hata kwa watu walioko uongozoni. Serikali ya Kenya ingejua hawangepiga ukura. Wangeacha tu madaraka yaendelee, maana wengine watapoteza hela yao bure, lakini hakuna kitu kitabadilika. Mbingu imeshaamua. Unajua hivyo? Mimi sisemi kama na siasa, ninakwambia kama nabii. Tayari serikali ya mbingu imempa Kenyatta madaraka ya inji. Hiyo ni sheria nimeweka kama nabii. Na kura zipigwe, zisipopigwa hatoke hapo. Hata mkikuja kwa fimbo na kwa makonde hatatoka madarakani. Mbingu imeamua.